Andrew Kibe ni mzee, mimi sitaki kuongea na watu wazee. Andrew Kibe ni mzee mwenye akona tabia mbaya, alikuwa mhubiri. Nimeona kuna vichaa wanajaribu kunikopi, wanavuta bangi nyingi kama hii akina KRG. Natumia kama milioni 2 ikienda milioni 3 kila mwezi. Welcome to BTG. BTG. If you're a big fan of quick news, ready news, breaking news, subscribe. BTG News. BTG. Kwani ni kesho. Gang. Unajua hivyo wanasema kuna miaka 28 lakini anajaribu kudanganyia 22. Umempangia nini leo? Tumekuja kama tumechelewa. Lakini tutampa zawadi mpendwa. Chairman, tujiona mzigo labda ni imeachwa kwa gari chini. Nimemletea perfume. Najua anazunguka sana town akifanya kazi. Hatutaki anuke jasho. So tumekuja na perfume. kama pesa ngapi hivi? Yeye ni kama 25 hapo. Hataki pesa nyingi. Wapi bana? No. Chama tumeona umenyamaza sana siku hizi. Tujiona kazi, tujiona ukiongea pale. Nini unapanga? Nimeona kuna vichaa wanajaribu kunikopi, wanavuta bangi nyingi kama hii akina KRG. Watu hawana discipline, so nikawaachia waache vichaa, wasinifananishe na hao vichaa. So nikaona ninyamaze. Unajua mimi niko na wisdom. So nimewaachia kwanza kiwanja. Unajua vichaa wako wengi, kuna vichaa wengine wanatembea kwa uchafu kama akina Rikomondi, kuna vichaa wengine wanatembea na mafimbo kama akina KRG. Na sasa mimi nimesema ninyamaze, mimi ni chairman. Wewe kama chairman, tumeona hivi majuzi Ezekiel Mutua aliweza kupatiwa position Music Corporate Society of Kenya. Na wewe kama msanii umeipokelea sawa, na unaona kama Ezekiel Mutua ataweza kuleta mabadiliko, ataweza kuleta mwelekeo mwema ama mwelekeo mpya kwa wasanii kuweza kupata hela? Mimi Ezekiel Mutua tuliongea na nikampatia ruhusa. Unajua hawezi chukua kiti bila mimi, ningempiga vita. Lakini nimempatia ruhusa after kuniambia kwamba sasa atakuwa anapigania wasanii na atapigana na pirates. So na akaniambia kwamba atakuwa anapigana na wale wasanii wanaimba content mbaya. Mimi nikaona ni mzuri. Sasa na wale wasanii ambao hawafai kuwa wasanii, wanataka kuwa wasanii, pia atakuwa anawafukuza. Tunataka Kenyan content ikuwe mzuri. So wale wasanii ambao hawafai kuimba kama Bahati, so watoe content mzuri. Umeguzia Bahati. Tumeona hivi majuzi ameweza kusimama na chama moja hapa nchini, anataka kuvaa kiti pale Mathare. Naweza mwambia nini Bahati? Wacha jaribu. Actually Bahati ni mwanasiasa, si muimbaji. So wacha afanye siasa. Yeye aliitwa kuwa mwanasiasa, si muimbaji. Alikuwa anajaribu kitu hawezi. Okay. Ringtone, umeona Young Famous and Africa? Yes. Una yapi ya kusema? Young Famous walikataa kuchukua wa Kenya kwa sababu mimi ndio nilifaa kuwa pale. Mimi ndio nilikuwa na maisha ambayo yanaweza tisha Diamond. Mimi ndio nilikuwa maisha ambayo yanaweza tisha Zari. So hata nimesikitika sana, nimeona watu wadogo kama kina Uda, kina sijui nani wanasema wanataka kuwa pale. Watu ambao wanaweza enda kuaibisha Kenya. Unajua wakati wanasema young rich si eti kwa sababu uko na followers kwa mtandao. Rich ni kwa sababu uko na pesa kwa mfuko. So, haukupata fursa ya kuweza kuitwa kwa Young, Rich and Famous. Una plan kuanzisha Kenyan Young and Famous? Hawakuniita kwa sababu walikuwa wanaita wale wasanii ambao wako na tabia mbaya. So mimi wanajua niko na tabia mzuri, so hawangeniita. Una plan kuanzisha reality yako? Sijafikiria. Ungependa Wakenya kuwa na reality yao? Si vibaya. So long as si reality ambayo itakuwa inatenekeza tabia mbaya. Season 2 ikitoka hivi unaona wasanii gani wa Kenya wachukuliwe? What? Season 2 ya Young Famous and Africa nikitoka. Ni mimi tu. Mimi ndio nafaa kuwa pale. Mimi ndio niko rich, niko young, na niko famous, na niko handsome. Sasa mimi ndio nafaa kuwa hapo. Okay. Huwezi sema pale utapeleka usijui wasanii wengine. Mimi ndio nafaa kuwa pale. Ringtone, ningependa kueleza kwamba tumeona leo Rikomondi ameweza kuakiziwa na designer wake na kudaiwa karibu 420,000. Kuna yapi ya kusema? Si mnajua Rikomondi ana pesa. Rikomondi ana pesa.
wasanii actually Eric Omondi, Butita, hiyo group wanajipiga tu vifua, wananga kitu. So walipe, waanze ama waishi level yao ya maisha, waacha kujishindana na watu ambao wako na pesa. Uko tayari kumlipia deni yake? Naweza mlipia nusu. Na nataka kupia wasanii ambao wana kama akina Mamito wajitokeze wamchangie. Unajua Eric Omondi hana pesa na anataka kujifanya kama ako na pesa. Tumchangie. Mimi naweza mtolea nusu. Ajitafutie ingine. Hao wasanii wadogo kama Butita, Mamito, hiyo group wamuongezee. Tukiongelea muziki, tuambie, tunaona umenyamaza kidogo. Tu expect kitu mpya leo. Mimi simbangi kila siku niimbe content mbaya. Sasa hivi napanga collab moja kali sana ya Afrika Mashariki ambayo inatoka, haitakaa more than 2 weeks. Maybe by next week itakuwa out. Nimeimba na kwaya moja kali sana. So hiyo collab iko kwa njia. Tumesha shoot video tayari. Na probably next week nafanya collab na msanii mwingine kutoka pande ya West Africa, collab kali. Unajua mimi kazi yangu ni kuimba collab. Sitaki kujionyesha kwamba najua kuimba. Mimi najua kuimba. So kazi yangu ni collab kwa sababu Biblia inasema where two are gathered, so God is amongst. So umeimba na wanakwaya Ringtone. Au ni kina Zablon unaongelea? Siwezi sema kwa leo, lakini nimeimba na wanakwaya. Unajua mmesema siwezi imba kwa kwaya, sina talent. So ndio nilikuwa najaribu kuonesha kwamba naweza imba soprano kwa kwaya. Ringtone, kuna wasanii maarufu sana nchini Kenya wanajulikana kama Sauti Sol. Sasa hivi tunazungumzia wanafanya tour Europe. Tunatarajia tour yako hivi majuzi? Tour yangu ikifika summer ninapanga tour America. So kwa sasa niko busy. Na pia nikitaka nikienda kama mimi wakati tafika kipindi ya kwenda Europe, siwezi taka kwenda Europe wakati watu wanapigana vita. So sinashangaa wanaenda kuimbia kina nani. Watu wako busy, wanaandamana, Ukraine inavamiwa. Sasa hao wako busy, wanaenda kuimba nini? So waende wakati mzuri. Ringtone, unapata shida ya mafuta ama kuna default kwa nyumba? Mna maneno bana. Mimi mafuta ni gari yangu inatumia electricity. So mimi gari yangu ni ya umeme. Ni gari zangu ni za kisasa. Mimi situmii mafuta, gari yangu inatumia stima. Ringtone, maybe tukizungumzia magari zako, una magari kibao za kifahari za kipekee. Unaweza tueleza maybe maintenance yako ya gari yako kwa mwezi ni kama shilingi ngapi? Kwa magari zangu zote? Yes. Natumia kama milioni 2 ikienda milioni 3 kila mwezi. Maintenance pekee yake? Sawa, basi kumalizia maybe kwa fans wako utawaambia nini? Message kwa hivi pia. Nataka kumwambia Eve birthday na aache kudanganyia miaka. Yeye tunajua ni mzee na aache kujifanya mdogo. Mwili ndio mdogo, miaka ni mingi. Unajua anatufundisha watu kama sisi wadogo tabia mbaya. Pia tuanze kudanganya miaka. Kama mimi miaka yangu naweka wazi, Eve pia aanze kuweka miaka zake wazi. Eve ni mzee, ya ukweli Eve ni kazee kabisa, kashosho, lakini ni vile kana kismile mnafikiri ni kadogo. Sawa, pia tukimalizia hebu tuma ujumbe kwa Kibe. Eve kwa 28, wewe uko na ngapi? Mimi niko 26, mimi am born at 94. Si Mungu, mimi miaka yangu nilizaliwa 94. Mimi ni mdogo sana. Ni vile tu unajua mimi ni mdogo, ni vile tu nilijidiscover mapema. Wengine wamekuja kujidiscover wakiwa wazee. So msinilaumu. Mimi nilijijua mapema. Mafans wanasema utumie Kibe ujumbe. Andrew Kibe ni mzee. Mimi sitaki kuongea na watu wazee. Andrew Kibe ni mzee mwenye ako na tabia mbaya, alikuwa mhubiri. Sasa hii hata anafanya Ukristo unaonekana mbaya kwa sababu mtu ambaye amekuwa mhubiri kwa kanisa, zile vitu anaongea hatutaki. Hata msiniulize jina ya Kibe. Kibe ni mtu mdogo. Mimi nashindana na watu wakubwa. Niliwaambia siku nyingine juzi. Mimi nashindana na akina Chris Kirubi, huyu amelala rafiki yangu, nashindana na mtu kama huyu Jimmy Wanjigi. Hiyo ndio level yangu. Sasa huyo kijana mimi hapana. Sasa kushindana huyo ni mzee ambaye hayuko vizuri hapa. Shukrani. Sawa, asante. Okay.